Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. L'autre, il y avait une génération qui n'a pas venu. Ma bécha, ya Faranza. Yuliana. Yavili wani mabeja murungu ama mzina mafanyi shtiro march pacific yu marchibole mudai mbeleza azali zuka wamba kasifeti haru mama soya komoro zizie yahanda wani mabeja marshi ya kulazimu ya handa mdemande autorizasyon haruma ya sirikali ya komono. Nika sirikali ya komono, ikuba lamba mfanyi marshi pasifiki ya nyo. Favuyo sebo. Dini kai haraya, mabeja na mjwe kama mba iyo problem. Mana avasa sirikali luli u komono, iyo kai simurdi sirikali zileza vira. Amba mtatu jua hini tu afanye zeha venda na tamani tifanyanda, ama nsima nifanye zangu na venda na tamani. Wilo awa mchefu jivilaji, ama wakwe nifanya zangu na venda na nazo na tamani. Awa mi... Walo rongolo wamba... Chijima mbani watu wabule wale, mwahira wale, wale wa, ama wasifanya zangu wa venda na tamani. No, sirikali zi... Ili uli uka isi mwode sirikali zile ule. Wana nyo, safi na mkiashi, mi mkia warungu amba prizo madzazisha ya, vani desizu ya rewa, prizo ito kadi dagoni yao. Neka kamanda, shi ustu arabu, uo mwendrao, be mli shi ustu arabu ufaransa, mtsamu mwendrao shi usovash, na mshinde mjua mba prison zija ya vasa prison di idagune ya mtu. Yani izo stomparo wa mtu. Atuenda haya ndaketi nika mwezi au mezi mili au maa au maa. Hahi adzihire. Babu hahi vugawa mori prison. Walwana ya zafi. Wamitisi tisumbresidza ni. Biesu nani zani wananya mba. Kwa moru prizo nzija ya vasa prizo, isika nidagoni ya mtu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.